Mechi ya mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kwa msimu 2023-2024 kutokea kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, kati ya Dodoma Jiji FC dhidi ya Simba Sports Club, ikiwa ni raundi ya 17 kukamilisha raundi ya 27 leo hii, kati ya Dodoma Jiji FC dhidi ya Simba Sports Club, ambapo hivi sasa tunavyozungumza tayari Simba Sports Club akifanikiwa kupata bao la mapema likifungwa na Fred Cobran dakika ya saba, goli zuri, goli ambalo hadi hivi sasa likiwa linawatanguliza wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na kuweza kutafuta zile alama tatu muhimu sana, na safari hiyo basi hadi hivi sasa ikiwa imeweza kufanikiwa kuanza rasmi. Je, ni kipi kitakachoweza kutokea ndani ya dakika 90 za mchezo huo? Ni Dodoma Jiji FC watafanikiwa kusawazisha bao hilo, ama ni Simba Sports Club wataendeleza kuonyesha ubabe na kuweza kufanikiwa kuvuna alama tatu muhimu sana, ama nini kitatokea? Basi dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana. Sasa tuna mengi zaidi kusema, asanteni kwa harini. Bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.